wiki hii kwenye makala ya Maji ni Uhai. Zungumza bonde, wakati mwingine wengi wanakuwa si rahisi kulifahamu. Naweza kahisi kama ni kabonde cha mpunga. Lisiwe na tafsiri nzuri. Nikisema bonde la Wamiruvu ni inaunganisha mitiriko ya maji ya mito mikuu miwili. Kuna mto unaitwa Wami ambao unaanzia safu za milima Chinene Dodoma. Mitiriko yake ya maji inatirika inaingia jiji la Dodoma, eneo la Mzakwe. Mitiriko yake ya maji inaendelea kutirika inaingia wilaya ya Mpwapwa, inaingia Kongwa, Igairo, inakuja Kilosa. Hiyo mitiriko ya maji tu, ambako kule ni vijito vidogo vidogo vinaunganika na mwisho wa siku inatengeneza mto mkuu mmoja unaitwa Wami, ambao unamwaga maji yake bahari ya Hindi. Usikose kuangalia makala ya Maji ni Uhai Jumatano ya wiki hii saa 2:30 usiku, na marudio ni Alhamis saa 2 kamili usiku hapa Channel 10.